Da. Yes, ndiye kukati diwe kati. Ndiwe kawa kati diwe kati. Tugeja no kuata kunanka nyeyo. Ndeka na hawe. Tugeja no kweka ite tugeja no jikadaraji simbe rinyo. Dumba! Toruma teko keyo. Jangu wano dumba. Ndeka njise kukuru. Hehehe. Chichia chigena maso wa nangi. We got a big... Tufunye muno uzibu. Senga kwe tuletate senga tafuse zike. It is time. Senga ba mwete basuka ba mwa drinki. Sengori. Akwata katima. What? Kwe gamba chiri genetic ke wabi bakwata nyoko butime labu mani. He will be fine. Bana imuja kubira fine temo fwayo. Barab and mother has just the thing to clear up that scent. Kato kefune chigendo ukuja waka wako. Ulishega. I'm gonna get the door. Kangenesho kejigure woruji. Walo soje aliazi. Sir, big brother, sir. Ati sa, baba wangu gamba chisebo. Because our mother emotionally blackmailed. Ichande sionu wansunga mama wangu emotionally yasubo dokum blackmailing.